Wadau, mko fiti? Njike hiyo. Saa, wadai manze mko fiti. Najwa imekuwa long since ni kwa YouTube channel manze. Na nimekuwa nikirun na maclient, niyo up and down. Ile time nyo nataka kuangusha content, unakuta kuna client, kuna subject, unafaa kudeliver manze. But imekuwa long, imekuwa too true. Mengei mwaka mkiwa fiti, resolution shikilieni manze. Tunaenda nayo kakisonga. So guys, kuna something na waletea YouTube manze, kitu moja great sana. Nimewaka long na some big directors manze, kina CJ Film. Naona, kina CJ Film ndio hao ameshatokea kwa field. Kuna kijana wangu fulani hapo mfani sana, by the way mkiingia kwa hiyo movie mtamuona na mtaenjoy. Anaitwa Msumari. From the name unaweza sema tu ni mse mwingine mfani sana. Huyu ni mse amenidelivia kitu kingine fiti sana. Alafu wadau, niko na some good actors manze. Wame rani Nakuru fiti. Utawaget hapo kwa film. So guys, nilikuja nikagundua like Nakuru is a good place to do film, but it's most underrated place, unaona? So mimi nikakuwa na ideas za kufanya film Nairobi, but why not Nakuru? Why not Nakuru? Like we have every serenity tunataka ya kufanya film. So nikamua like, let me go with Nakuru manze. Yo film ni moja massive sana ukiingia hapo hivyo tumetumia location. Za Nakuru ni kama gani? Any idea? Eh? Mareno aje intake. Ya, yeah, tumetumia intake. Tumetumia panaitu aje sita. Tumetumia free area. Waso wa Nakuru waneza locate yo my areas hizo. But kuna places nyatungeenda. Kuna places manze tumeenda tuka encounter challenges. Ma actors wakakataa kutoka nikabakia huko. Mama kadhania na nyongo. Ikuwa hizi manze. Kwa hito nani? Eh? Ah, Latisho. Mwende hapo Latisho YouTube mtamchiki. Ah, sasa mama kadhania na nyongo. Manze achana na wapate hisi nari. Ilikuwa ni usiku. Tumetokea set. Tumetoka kuchapa ma set zingine. Saa kuna hii set ya ghetto ilikuwa tuchape manze. Eh, tumefika set manze. Press ilikuwa na katusta ilingine. Weird. Kuna watu walianza kuwa wagonjwa na ni agari. Sisebe sijasema ni nani. Nimesema kuna mtu. Hakuna. Kuna watu walianza kuwa wagonjwa. Alafu kuna kijana fulani hapo. Ilikuwa pewe chai manze. Ilikuwa pewe chai. Kini mimi sasa. Ikuwa hizi manze. Ikuwa hizi. So tulichapa seti yetu ya mwisho saa ngapi? Tulichapa seti ya mwisho saa 8 ya usiku. Guys. Guys. Do you imagine like hii seti ya mwisho ndio ilikuwa most one of the best sets nishaichapa kwa film manze. There's this kamtoi kanaitwa baby. Ah, big up to Celine manze. Kwa sister yake ku come through. Huyo mtoto alinipatia ni mingine. I get so emotional design ilikuwa tu niseme tu cut hii stuff. Ngoja ni mtoto anameki na kwa real sana manze. Karibu nimuulize kuna kwenye kuna mtu bana. Huyo mtoto alilia kwa scene manze. Style nyingine wagwan sana. Eh? So guys, munge kwa hiyo film mcheki manze mta enjoy sana. So guys, I promise you like in the next video nitafanya nitaleta my actors hapa. Na nitaleta mbago yo mwenye alikuwa anaogopa mwenye alianza kukua mgonjwa. Tupenye tulienda ghetto. Nitamleta hapo hivi mtamuona. So ukitaka kumuona before me, hapo kwa Latisho utamcheki. Mtu mfani huyu mwenye nakwambia, angalia hapo hivyo kwa channel yake inaitwa Msumari. Inaitwa? Msumari TV, exactly. Uingia hapo hivyo Msumari TV utamcheki. Unaona? Ni content moja massive guys. Until next time, unipate na maakras hapa, tutachapa kitu moja massive. Watu waoga ndawaleta. Madirektatai kutoka kwa gari jia set, ndawaleta bado. Guys, it's been real. Peace.